Show. Hey, bwana, imenichukua zaidi ya kilomita kama 59 hivi na ni mwendo wa gari ni kama lisali moja na dakika 41 kutoka zangu huko nilipotoka mpaka kufika hapa taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo. Mimi nipo Tasuba hapa na mchongo ambao umenileta hapa ni kwa sababu ya hawa washiriki ambao umeingia kwenye finali za Uni Talent Show. Ni chama la watu wanne. Nataka wewe wasikilize tu, wafuatilie support gani unayopata kutoka kwa chuo, wazazi lakini marafiki na watu wote kiujumla. Mimi naitwa Emmanuel Bwire. Ni naibu mkuu wa chuo pande wa fedha, utawala na mipango. Lakini kwa sasa nina kaimu nafasi ya mkuu wa chuo. Yeye yuko kwenye majukumu mengine. Naitwa Maulid Idi Hassan, ni rais wa serikali ya wanachuo kutoka taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo, kwa kifupi tunaitaga Tasuba. Tasuba kimeanza takriban miaka 40 iliyopita. Mwanzo kilikuwa kinajulikana kama chuo cha sanaa na utamaduni Bagamoyo. Baadaye serikali ikaibadilisha jina baada ya kuona kwamba sasa vyuo kama vile viwe wakala wa serikali. Kwa hiyo tuna miaka karibu 40 ya tangu chuo hiki kianzishwe. Na chuo hiki kilianzishwa kwa vision ya Mwalimu Nyerere, akitaka utamaduni wa Mtanzania, kudumisha utamaduni wa Mtanzania na kuhifadhi utamaduni wa Mtanzania. Bana, kwanza mimi najisikia shangwe nyingi sana kutoka moyoni mwangu kwamba nimeingiza washiriki wanne finali. Hii ni fahari kwa chuo, kwa sababu tunapofundisha wanafunzi wetu, na kama nadhani hizi jalisema kwamba sisi tunaita CBET, kwamba competence based tech training, kwamba tunafundisha watu umahiri zaidi wa kufanya kazi, sio kwa nadharia, tunafundisha kwa vitendo. Kwa hiyo tunapoona vijana wetu wanashindanishwa na wengine wanafanya vizuri, kwetu sisi ni fahari. Ehe, Mheshimiwa Rais, hebu tuambie, unadhani kombe litarudi Tasuba au ndo mnasindikiza? Washiriki wangu, ninawaahidi kitu kimoja, wanarudisha ushindi nyumbani, kwa sababu sanaa chanzo chake ni hapa, na hapa tunajifunza sanaa, utamaduni na mambo mengine yote ya kijamii. Vijana wetu waliofika finali, kwanza nilivyosema nawapongeza, lakini pili, kitu cha pili, mtakapofika finali na hatimaye kuchukua ushindi, ni fahari kwa taasisi. Kwa hiyo nawaomba sasa muendelee kujifua, kiswahili cha utani, muendelee kujifua, muendelee kuonyesha kile ambacho mmefundishwa na walimu wenu. Mtakapokiendeleza kile mlichofundishwa na walimu wenu, watu wakikiona, majaji wakikiona, ndio itawasaidia kuwa washindi. Kwanza muda wa kufanya mazoezi ni upo mwingi sana kwa ajili yao. Yaani inamaanisha kwamba studio lazima wakati upatikane kwa ajili yao. Na ukiacha studio tu, eneo mbalimbali kabisa kwa ajili ya kufanya performance zao, mazoezi yao kwa jumla yapo. Yaani yapo. Kikubwa ni kwamba wao wafanye kazi, ushindi rudi nyumbani. Sanaa ilikotoka, watu wanakuja kusoma sanaa. Kwa hiyo lazima uhakikishe sanaa tunaoisoma inaulisha kikombe nyumbani. Okay. Sisi bwana ni ndugu watazamaji. Hebu tuambie, unamzungumziaje William Seti? Kwanza huyo mtu ni zaidi ya mwanamuziki. Nikisema hivyo namaanisha nini? Anaimba, anapiga vyombo mbalimbali, anapiga kinanda, anapiga gitaa. And now you're wearing my t-shirt. I don't want this night to end before you know I love you. I don't want this night to end before you know I need you. Namudo siri hishie nikwambie I love you. I don't want this night to end before you know I need you. Unitalent, yeah, yeah, yeah.